Naam, bila shaka hujambo mtazamaji. Ninakukaribisha katika kipindi cha Mizani. Kipindi cha Mizani ni kipindi ambacho hukuletea mijadala mbalimbali na kuibua fikra kwa lengo la kuchochea maendeleo makubwa zaidi katika taifa la Tanzania lakini Afrika kwa ujumla. Hii leo tutatazama mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 uliofanyika pale Scotland. Na tutajaribu kuangalia masuala muhimu na mijadala iliyoibuka hapo katika mkutano wenyewe. Lakini dhima ya mkutano huu wa 26 ambao umebeba hatima kubwa ya maamuzi yaliyofanyika hapo awali katika mapambano yenyewe ya kuhakikisha kuwa dunia inaendelea kuwa sehemu salama zaidi. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni kwa niaba ya mwenye dhamana ya kipindi Daktari Ayubu Rioba Chacha na kukaribisha tuwe sote. Studioni hapa tuna wataalamu waliobobea katika masuala tofauti kama unavyojua mabadiliko ya tabia nchi yameleta matokeo ambayo ni mtambuka na kugusa katika sekta muhimu. Mataifa yaliyoendelea kiuchumi na shughuli za kiuchumi zenyewe ndio zimekuwa zikileta athari katika mazingira na kuleta masuala mengi. Na kuyatazama haya tuko na Daktari Hezron Makundi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana. Yeye anatoka hasa katika taaluma za maendeleo ambazo hasa huko ndiko ambako athari zake zimekuwa kubwa kutoka katika dunia ya za kwanza na haya mataifa mengine yamekuwa kiathirika sana kwa sababu ya changamoto zinazosababishwa hiyo. Lakini tuna mtaalamu hapa wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambaye yeye ana uzoefu mkubwa wa mikutano yenyewe ambayo inawakutanisha wataalamu na nchi mbalimbali. Tajeli Urio, karibu sana. Asante sana. Na tuanze hapo Tajeli Urio, wewe umekuwa mzoefu wa mikutano hii. Na tuanze utueleze asili ya hii COP. Kwa COP ilianzia huko, kuna 25, 26. Na huu litaraji kuwa ni COP 27. Lakini mwaka jana kutokana na changamoto ya uviko 19, ikawa ni ngumu kwa mataifa mengine kukutanika. Kwa hiyo hii ndio imekutanisha. Na utatuambia historia huko lakini mambo yalivyo na kisha tutaendelea kuitazama COP 26. Karibu sana, tuanzie kwako. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, tunakutana kwenye mkutano mkuu wa nchi wanachama ambao wameridhia mikataba ya mabadiliko ya tabia nchi COP 26. Lakini hii safari ilianzia mbali. Safari ilianzia kwenye mwaka 92 kwenye mkutano maarufu sana unaoitwa mkutano wa Rio. Lakini ilikuwa ni mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na maendeleo na mazingira. Katika mkutano huu yalikuwepo na matokeo matatu. Matokeo ya kwanza ulikuwepo mkataba wa United Nations Framework Convention on Climate Change ambayo inaitwa UNFCCC. Lakini tulikuwepo na mkataba mwingine unaitwa CBD ambao unahusiana na bioanuwai na mkataba mwingine ambao unahusiana na kuzuia kuenea kwa majangwa. Sasa kwa hiyo mwaka 92 ndipo UNFCCC ilivyozaliwa ambayo ndio mkataba unaobeba wanachama wanaokutana tunaita COP. Kwa hiyo mwaka 94 ikaingia kwenye utekelezaji baada ya nchi nyingi kuridhia na Tanzania tukaja kuridhia 96. Kwa mwaka 95 ndo COP ya kwanza ilifanyika na ilifanyika katika mji wa Berlin. COP ni tunaweza kwa lugha rahisi ambayo mtazamaji anaweza kaelewa, tunaweza kusema ni kama ni mkutano mkuu wa wanachama ambao wameridhia mkataba na unafanyika mara moja kwa mwaka. Labda itokee tofauti ndivyo ambao unaweza usifanyike kama ambavyo ilitokea mwaka jana kuweza kufanyika kutokana na changamoto ya uviko. Na mkutano hii ya COP ndio inafanya maamuzi ambayo yataathiri dunia nzima kwenye masuala yote ambayo yanahusiana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya kuweka mikakati ni nini tufanye na, kwa maana ya kupima sasa tulikubaliana tufanye hiki, sasa hivi tumefikia wapi, lakini pia kuangalia kwamba ni kipi ambacho kimefanyika lakini akija balance kwa sababu ya nchi ambazo zimeendelea na ambazo zijaendelea. Na ilitokea hivi kwa sababu ya kuanzia mwaka 88 kuna chombo cha kimataifa cha kinaitwa IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change, ambayo ni chombo, ni taasisi ya kisayansi ambayo inahusisha serikali mbalimbali, inafanya inakusanya taarifa za kisayansi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, alafu inawajulisha nchi wanachama kupitia COP
masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kisayansi yanaendaje. Kwa hiyo na scope sasa inapokutana inapokea hizi taarifa za kisayansi kuangalia kwamba dunia inaendaje kisayansi, swala la mabadiliko ya tabia nchi linaendaje kisayansi na ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo nchi zinapokutana sasa zinazungumza na kujadiliana, lakini kwa nini kuna umuhimu wa kukutana huko? Kuna mtu mchana aliniuliza hizi fedha zinazotumika watu kwenda na kukutana kwa nini zisingetumika kupambana na ni kwa sababu kwanza swala la mabadiliko ya tabia nchi halina mipaka, lakini pia usababishaji wake, uzalishaji wa gesi joto au lingani kati ya mataifa na mataifa. Na katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi tuna makundi makubwa mawili: nchi zilizoendelea na nchi ambazo zinaendelea. Katika lugha ya kimikataba tunaita Annex 1 na nani Annex 1. Kwa hiyo sasa Annex 1 ambazo ni nchi ambazo zimeendelea zina historia ya kuchafua, ya kuzalisha sana gesi joto kutokana na kipindi cha mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo wamesababisha ongezeko kubwa la gesi joto katika anga hewa ambayo ndio imepelekea mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunapokutana ni kule sasa wao wana wajibu wa kimkataba na wana wajibu wa kimahadili kwamba wamechangia kwa kiasi kikubwa mabadiliko ya tabia nchi. Na sisi nchi zinazoendelea, nchi za Kiafrika, nchi za visiwa vidogo vidogo pamoja na Global South yote, yani kwa ujumla, tunaathirika kwa kiasi kikubwa, lakini mchango wetu ni mdogo sana. Ukiangalia kwa mfano Afrika, tunachangia chini ya 3% ya gesi joto yote ambayo inasababisha Afrika yote tunachangia chini ya 3% ya gesi joto yote ambayo inapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ukiangalia kwa mfano nchi za G20, nchi zile 20 tajiri zaidi, zinasababisha au zinapelekea uzalishaji wa gesi joto 75%. Ni hizo ni nchi tu 20. Kwa hiyo sasa katika kukutana kwetu huku ni kuendelea kuwabana watoe teknolojia, watoe fedha, watoe utaalamu kusaidia hizi nchi ambazo zinaendelea ziweze kujikwamua na katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunahitaji kuendelea. Lakini hatuhitaji kuendelea kwa mfumo ambao wao walitumia kuendelea. Sio tunaelewa . Kwa maana kwamba tukiendelea kwa kutumia njia ambazo walizitumia na sisi tutachafua zaidi kama wao. Ambazo tayari zimeleta athari. Ambazo tayari zimeleta athari na zimeonyesha kisasa. Tukome hapo tumwangalie Hezron Makundi. Wewe hasa umejikita katika taaluma za maendeleo na UNFCCC 92 walikaa na moja kati ya maazimio wakati ule ilikuwa ni kupunguza gesi ya viwanda angani. Na wakati ule ndio ilikuwa imeonekana changamoto kubwa. Hayo yanafanyika katika kipindi ambacho dunia inatazama mageuzi makubwa ya viwanda yakiasisiwa na mataifa tajiri ikiwemo Marekani, China na mengine. Tutalizungumza la China kutokuwepo kwenye COP26 hapo baadaye. Yeah. Kwamba kwa nini hawakuwepo na wao wanatajwa ni miongoni mwa wachafuzi wakubwa wa mambo. Dr. Hezron, maendeleo ya dunia yanakwenda hivi. Inawezekanyaje dunia kufanya mabadiliko na mageuzi makubwa pasi kuchafua mazingira? Labda tuanzie hapo kwenye kuchafua mazingira. Kama alivyosema Bwana Urio, mazungumzo ambayo yalizalisha UNFCCC kama alivyosema mwanzoni mwa miaka ya 90 hayakuanzia hapo. Actually kulikuwa kuna mazungumzo mengine ya awali, kwa mfano Kyoto, mkataba wa Kyoto pia ulikuwa umeshazungumza hilo, na wakati huo of course walikuwa wanaangalia kama ulivyosema masuala ya mazingira kwa mapana yake. Montreal mwishoni mwa miaka ya 80 nadhani ilikuwa mwaka 87 wakawa wanatazama pia swala zima la uchafuzi wa mazingira, lakini pia uzalishaji wa gesi joto ambalo zinaenda kutoboa lile ganda la ozone ambalo linaikinga dunia dhidi ya mionzi mikali ya jua ambayo pia ina athari kwenye swala zima la kiwango cha joto kinachokuwepo katika uso wa dunia, uso wa bahari na kadhalika. Sasa mjadala ulikuwa umejikita katika hayo, lakini pia ulikuwa unaangalia nani anazalisha kiasi gani cha gesi joto na kwa namna gani anaweza kadhibitiwa katika kupunguza hicho kiwango cha gesi joto ambacho anakifanya. Na ukiangalia tofauti kubwa iliyopo kwa mfano kati ya makubaliano ya Paris, labda tutakuja kuyazungumza zaidi baadaye, na yale ya Kyoto, ni hilo kwamba wao kule kwenye Kyoto walikuwa wamejikita sana katika kuzibana nchi zilizoendelea ili ziweze kupunguza kiwango cha uzalishaji wa gesi joto. Lakini baadaye mwelekeo ulipokuja kujitokeza huku mbele sasa kuelekea kwenye miaka ya 90, swala sio tu nchi iliyoendelea ambayo tayari imeshaendelea ilishaleta athari kiasi gani na pengine inaleta athari kiasi gani kutokana na swala zima la
kiasi au kiwango cha viwanda ilivyonavyo, lakini pia swala zima la shughuli za kibinadamu na namna ambavyo pengine zinazalisha hizo gesi. Kwa sababu Ulaya sasa hivi huwezi kusema kwamba ina kiwango kikubwa cha viwanda hata ukilinganisha na mataifa mengi ya Asia, lakini kwa sasa hivi wao maisha yao tu ya kawaida, mfumo wao wa usafiri na magari wanavyoyatumia, usafiri wa anga wanavyosafiri, labda sasa hivi kutokana pia na corona imepungua, lakini pia wao wanakaa katika maeneo ambayo wakati mwingine kuna kipindi wanasema kinakuwa cha baridi kali, kile wanaita winter, ambapo wanahitaji kupasha joto mazingira yanayowazunguka ili kukabiliana na hali ya ubaridi wa hicho kipindi. Kwa hivyo kwa ujumla wao matumizi ya nishati ni makubwa sana, lakini kwa ujumla swala zima la matumizi mtu ambaye yupo katika jiji la London kwa mfano anakula ndizi imetoka nchi kama Chile, kahawa yake imetoka katika Bukoba Tanzania au milima ya Kilimanjaro, vitu wanavyovitumia tu katika kuendesha maisha yao ya kila siku vinatoka sehemu mbalimbali ya dunia, na ili viwafikie vinasafirishwa kutoka umbali mrefu, na hilo lina maana kubwa sana katika swala zima la utoaji wa gesi joto kwenda kwenye kwenye eneo la anga. Kwa hivyo kulikuwa kuna hayo mazungumzo, lakini mataifa haya ya magharibi, sio Ulaya tu lakini pamoja na Marekani, maendeleo walionayo sasa hivi yanatokana na mambo mengi waliyofanya katika kipindi cha nyuma, ambayo athari zake ndizo ambazo zinaendelea kuwepo mpaka sasa hivi, ilo ongezeko la nyuzi joto tunalolizungumza. Kwa hivyo wana wajibu mkubwa wa kimaadili kama alivyosema mwenzangu katika kuhakikisha sasa kwamba changamoto zile zilizotokea au zinazotokea kutokana na hii hali ya ongezeko la joto, wao pia wanawajibika kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa hata kabla hatujafika hapo, kumekuwa pia kuna mjadala mkali sana hata kabla ya hapo. Kuna wakati inakuwepo mjadala ya kisayansi kwamba swala la ongezeko la nyuzi joto sio changamoto kubwa, kwa sababu wengine wanasema miaka ipatayo 800 kabla, pengine ongezeko la nyuzi joto kwa karne au kwa mwaka au kwa mwongo pengine lingeweza kuwa lilikuwa ni kubwa zaidi kuliko ilivyo kwa sasa hivi, kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa sana na nini. Lakini nadhani sasa hivi hatua tuliyopo sasa hivi ni kama vile sehemu kubwa ya dunia ikiwemo wanasayansi wako kwenye ukurasa mmoja wa kukubaliana kwamba swala la ongezeko la nyuzi joto ni changamoto na litakuwa na athari kwa binadamu, mazingira yanayozunguka na viumbe hai wengine wote walioko katika sayari yetu, na kwa maana hiyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi. Sasa bado kuna kuja kuwa pia na mjadala mwingine sasa kwamba mataifa yaliyoendelea yameshaendelea, na katika kuendelea kwake walisababisha pia sehemu kubwa ya changamoto. Mataifa yanayoendelea pia yanajaribu kufata nyayo za yale yaliyoendelea kwamba na sisi tujenge viwanda. Taifa kama Tanzania limeingia kwenye uchumi wa kati ule wa chini, linataka kwenda kwenye uchumi wa kati wa juu na liende pia kwenye uchumi mkubwa zaidi. Na katika kufanya hivyo viwanda ni sehemu kubwa ya mihimili, lakini pia mifumo ya miundombinu na usafirishaji lazima iendelezwe. Na katika mwelekeo huo, kwa mfano sisi tunahitaji kuzalisha nishati. Sasa wenzetu walizalisha nishati kupitia makaa ya mawe, wakatoa gesi nyingi kaenda angani. Bado nishati ya makaa ya mawe ni ya gharama ndogo sana. Sasa akitokea mtu anakuja kukuambia wewe Tanzania basi usizalishe nishati ya makaa ya mawe, na bado unakabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinayofanya kiwango cha maji yanayopatikana kwenye mabwawa ambayo yanaweza kukuzalishia umeme kisiwe cha uhakika sana, kwamba kuna misimu inapungua. Ukitazama unayo tayari deposit ya makaa ya mawe kubwa ulionayo. Sasa mtu akikwambia vile ni sawa, huo ni wajibu na wewe lazima uwe nao, kwamba kama mwenzako alichafua kule nyuma, sio kwamba wewe unaweza tu na wewe kuchafua sasa hivi, lakini je, unasaidiwaje wewe pia kupiga hatua za kimaendeleo ili kukwepa hizo namna ambazo yeye alizipita ambazo zilikuwa ni nyepesi. Kwa hiyo hapo ndo kunakuwa na mjadala sasa kwamba mataifa yaliyoendelea yanasaidiaje mataifa machanga, kwa sababu sasa swala sio tu uchafuzi wa mazingira, lakini pia tutaliongea kwa undani zaidi kwamba kuna swala la athari zinazotokana na haya mabadiliko ya tabia nchi tunayozungumza. Na hizo athari zina maana kubwa sana katika uchumi, katika maendeleo, katika maisha ya watu, katika mazingira yanayotuzunguka, na kwa maana hiyo lazima tupambane katika kukabiliana na hizo changamoto. Kabla hatujaiangalia COP 26 ambayo yenyewe imebeba dhima sana kubwa katika hatua yenyewe. Nilikuwa natazama maandiko yanasema hii ndio itakuja na kipimo cha tunakoelekea, kama tunaelekea ndiko ama siko, baada ya bla bla zilizoitwa. Kiongozi mmoja wa nchi moja wapo akasema naona bla bla tu kuanzia COP hizi. COP 21 iliyofanyika Paris ndio ilikuja kuazimia sasa masuala mengi. Lakini moja kati ya maazimio kwamba kudhibiti ongezeko la joto. Angalau iwe wastani wa 1.5, kizidi sana 2 iwe chini ya hapo. Imewezekana kipima hapo tangu hapo, lakini wao wameshiriki COP kadhaa. Tupo uzoefu wakubwa wakikutana wakiamua yanatokea ama bado kuna wasiwasi mkubwa?
Nikiakisi aliyozungumza Antonio Guterres na Boris Johnson pamoja na viongozi wengine, bado wana mashaka na hatua za wakubwa juu ya maamuzi yenyewe. Yeah, ni kweli. Naweza nikasema diplomasia ya kuzungumza kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi inaenda kwa spidi ndogo sana kuliko uharaka wa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na mkataba wa Paris kwenye COP ya 21 ulitakiwa ufikie miaka ya nyuma sana. Tangu 2009 kulikuwa na mkutano wa COP nyingine Copenhagen, ambayo ilitakiwa ije na mkataba ambazo utaziunganisha nchi zote na kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa nini kwanza ilikuwa kwa nini tulifikia hapo kwa kutaka mkataba? Naam. 2005 mkataba wa Kyoto Protocol uliingia kwenye utekelezaji ambao ulifikiwa makubaliano yake 2004. Sasa ulianza 97 nchi zikaridhia mpaka 2004 ndio ambao ukaweza kuingia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo COP ya kwanza kwenye COP ni kisayansi zaidi, lakini mkutano wa kwanza wa nchi ambazo zimeridhia Kyoto Protocol ukaanza 2005. Na kwa nini tulikataka mkataba mwingine sasa tofauti na Kyoto Protocol? Kyoto Protocol imekuwa designed kwamba inaishia 2020. Na Kyoto Protocol ilikuwa imeweka push kubwa kwa nchi ambazo zimeendelea zipunguze gesi joto. Sasa tukafikia mahali katika ngazi ya dunia kwamba tunahitaji mkataba ambao utazileta nchi zote kwa pamoja, ili changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto yetu sisi sote. Kwa hiyo tunahitaji nchi zote zije pamoja, kila mtu afanye kwa nafasi yake. Kwa ndo sasa harakati zikaanzia pale kutoka ile 2005 kwenda mpaka 2009 Copenhagen, tupate mkataba sasa huu ambao utaziunganisha nchi zote. Copenhagen ikafeli. Kwa moja ya matokeo ni COP ambayo tunasema ilifeli sana. Lakini moja ya matokeo ambayo yalitoka Copenhagen ni ahadi ya nchi ambazo zimeendelea kusema kwamba sisi tutatoa bilioni 100 kila mwaka kusaidia nchi ambazo zinaendelea ziweze kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa katika sekta tofauti ziweze kujikwamua. Kwa hiyo sasa mikakati ikaanza kuanzia 2009 kuelekea 2000 na kuelekea kwenye COP ya 21 Paris, kwamba nchi sasa zianze kuaminiana, kwa sababu ishu kubwa ni kwamba ni kuaminiana kati ya nchi ambazo zinaendelea na zile na nchi ambazo ni maskini na visiwa vidogo vidogo na bara la Afrika na makundi tofauti tofauti wakubaliane. Kwa hiyo serikali ya Ufaransa ilifanya juhudi sana kuhakikisha kwamba parties, nchi wanachama sasa wanajenga ule uaminifu na nini. Paris Agreement ikaja. Paris Agreement inasemaje? Paris Agreement inasema na imekuwa informed by science kwamba by 2050 tunahitaji kudhibiti ongezeko la jotoridi, wastani wa jotoridi la dunia uwe 1.5, ifikie nyuzi joto Celsius 1.5. huo ni wastani wa dunia. Wastani huo wa dunia haimaanishi kwamba kuna sehemu ambayo itakuwa imepanda zaidi ya 1.5 na sehemu nyingine itakuwa ni 2, sehemu nyingine ni namna tofauti tofauti. Sasa tuangalie mpaka hapa tulikofikia ni wapi. Kwenye huu mkutano wa Glasgow ambao sasa hivi tunakutana, kila nchi baada tu ya mkataba wa Paris ambao ulikuwa ni historia kwamba nchi zimekaa zikakubaliana zote kwa pamoja, ilikuwa ni historia ya kuwahi kutokea miaka ya nyuma. Unatakiwa nchi iwasilishe mpango wake kwamba sisi tutafanya nini kufikia malengo ya mkataba wa Paris. Inaitwa National Determined Contributions, kwamba kila nchi kwa nafasi yake itafanya nini. Na inafanyika hivi kwa sababu kuna principle kwenye mikataba ya kimataifa ambayo ipo pia kwenye mkataba huu wa UNFCCC, kwamba kuna kitu kinaitwa differentiated but different responsibility, CBDR, kwamba tuna changamoto moja lakini tuna majukumu tofauti tofauti kulingana na uwezo wetu wa kukabiliana na ile changamoto. Sasa tunakutana sasa hivi Scotland. Ukikusanya mipango yote ya nchi ambayo imewasilishwa, ukaipima sasa, maana kila kitu sasa hivi tunapima kulingana na Paris Agreement. Ukapima na target ya 1.5, hatufikii kwa sababu mipango yote ukiunganisha ikitekelezwa kama ilivyo, bado tutafikia kwenye degree 2.7. Kwa maana kwamba tutakuwa tumevuka, imekuwa zaidi. Na kama jotoridi la dunia likiongezeka kwa wastani wa 2.7 kwenye sub-Sahara, itakuwa ni zaidi ya 3. Na kwa nini sasa kila mtu anahitaji kulichukulia swala la mabadiliko ya tabia nchi kwa uharaka na uzito? Ni kwa maana kwamba nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara, nchi nyingi za visiwa vidogo vidogo,
changamoto yoyote ikitokea kwenye mfumo wa tabia nchi, tuseme imebadilika masuala ya upatikanaji wa mvua za uhakika na nini, jamii inaguswa moja kwa moja no. kwa sababu wanategemea kilimo cha mvua, wanategemea mifugo yao inategemea malisho, umeona. Sisi nishati tunategemea mabwawa yajae maji, umeona. Lakini angalia sekta ya maji na yenyewe inaguswa moja kwa moja vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo maana sasa mkataba wa Paris ukaleta, na sio mkataba ambao ni binding kwa maana ya kwamba utatakiwa utekeleze kwa shuruti. Unatakiwa uone uzito wa changamoto yenyewe. Ndio maana tunaendelea kukutana na kujadiliana kwa sababu huwezi kumwambia kwamba kwa mfano tu Marekani wewe umechangia kwa kiasi kikubwa sana au China umechangia kwa kiasi kikubwa, hebu toa hizi fedha bwana, hebu fanya hivi bwana, unajua ya, no. ni diplomasia ni, umezungumza kwamba wastani wa 2.7 mm-hmm. Nilikuwa natazama andiko moja linaonyesha kwamba endapo kama itakuwa ni wastani wa uzalishaji wa 2.7 maanake zaidi ya asilimia kutakuwa na ongezeko la asilimia wastani wa 68 kutokea mioto ya nyika lakini yeah. pia andiko lile linazungumza kwamba huenda kunaweza kukatokea sehemu nyingine za dunia zikapata ukame kuanzia miezi 4 mpaka 10 mfululizo. Tutatazama hizo kwa namna gani. Dr. Hezron Makundi, unaitazamaje Tanzania katika utayari wake wa hayo? Baadaye kidogo hivi tutatazama hotuba iliyosomwa ya dakika 3 na hivi ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye COP26 na ilivyobeba muktadha mkubwa sana. Asante. Nianze kwa kuiangalia sasa Tanzania kama mwanachama, kwa sababu kama alivyosema wako 197 na kati ya hao kuna mataifa kama nchi, lakini pia kuna taasisi ambazo sio mataifa, kwa mfano Jumuiya ya Ulaya na kuna hata mataifa ambayo pengine sio wanachama wa moja wa mataifa lakini Tanzania ni mmoja wapo na amekuwa mshiriki wa haya masuala kama alivyosema kwa mfano ule mkataba wa kuingia kwenye huo mfumo toka nadhani mwaka 96 Tanzania ilikuwa mshiriki lakini 2012 tukatengeneza mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na masuala ya tabia nchi. Tuna makamu wa rais kitengo cha mazingira ambacho kinashiriki moja kwa moja na sasa kunakuwa na mpaka na waziri wa nchi mwenye dhamana ya masuala ya mazingira lakini haya masuala ya tabia nchi yanaingia humo lakini kuendana na ule mkakati iko mikakati midogo midogo ambayo inaenda kisekta lakini pia inaenda kitaasisi na inaenda pia kuendana na makundi tofauti tofauti ya kijamii ambayo kwa namna moja au nyingine yanaathiriwa na hizi changamoto zinazohusiana na masuala ya tabia nchi. Kwa hiyo ukiacha swala la ushiriki wa wataalam kutoka Tanzania kama ndugu yangu Rio kama ulivyosikia yeye ameshiriki katika mikutano kadhaa na hata hivi rais wetu kama ulivyoona amehutubia vizuri sana katika ule mkutano kule Glasgow, lakini tunashiriki moja kwa moja katika haya masuala yanayohusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa twende kwenye hilo la nini tafsiri au nini dhana ya mabadiliko ya tabia nchi katika mazingira kawaida ya Tanzania au mazingira ya maisha ya Mtanzania. Sasa hili ni jambo ambalo linagusa maisha yetu na linagusa maendeleo yetu. Kwanza kwenye sekta ya kilimo. Ukizungumza swala la mabadiliko ya tabia nchi maana yake ni kwamba yapo mabadiliko yanayojitokeza katika mfumo mzima wa hali ya tabia nchi. Sasa tukisema hali ya tabia nchi tunazungumza vitu kama hali ya hewa na yale mambo ambayo yanazunguka mazingira yetu, kwamba ukiamka asubuhi kuna mawio, kuna machweo, kuna msimu, unajua miezi hii kuna mvua zinaitwa vuli, zinaitwa masika, zitatokea kwa kiwango hichi, zitakuwa na uzito huu na nini. Sasa inapotokea haviendi katika ule utaratibu ambao tunautambua ambao umezoeleka katika eneo letu hili, hapo sasa ndo tunaanza kukutana na changamoto. Mfumo wa uzalishaji unavurugika. Mfumo wa uzalishaji katika kilimo unavurugika. Mfumo wa upatikanaji wa maji unavurugika. Kwa hiyo unakuta msimu wa upandaji na uvunaji umehamishwa kutoka kwenye ule wa kawaida. Ama umekuwa mrefu sana, kwa mfano msimu wa mvua umekuwa mfupi sana, au umesogea mbele au umesogea nyuma, kwamba mvua zilikuwa zianze kipindi hiki zimesogea mbele labda mwezi mmoja. Kwa hiyo pale tayari kuna kitu kinajitokeza ambacho hakikuwa cha kawaida. Na wakati mwingine zikija zinakuja na dhoruba sasa mvua. Sasa ndio yanakuja hayo mambo sijui kinakuja kimbunga Jobo. Hatukuwahi kufikiria kama kuna kitu kama hicho. Tuliwahi kusikia sikia hizo zinaitwa tsunami zimetokea katika mataifa fulani fulani, lakini kumbe ni jambo linaweza kuja huku kwetu na kukaa na tahadhari kwamba sasa kumbe hii Dar es Salaam yetu inabidi tuikimbie tusiwepo. Kwa hivyo taharuki kama hizo za dhoruba, mvua zilizo kali, radi kubwa, vimbunga, upepo mkali na mambo ya namna hiyo yana athari kwenye miundombinu. Kama nilivyosema yana athari sekta ya kilimo,
ongezeko kubwa la joto linaweza kuwa na athari hata kwenye afya zetu, kwa mfano vimelea vya magonjwa vikamea zaidi, tukajikuta tuna magonjwa ya tumbo kuliko ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kwa hivyo serikali, rais alipozungumza kwa mfano kwenye ule mkutano wa moja wa mataifa kwamba Tanzania inatumia 2-3% katika kukabiliana na athari za changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, maana yake ni kwamba kulikuwa kwa mfano kuna tetemeko la ardhi au hali fulani ya dhoruba iliyotokea katika eneo fulani, serikali inabidi iende pale kujenga miundombinu, kutoa huduma za dharura na vitu kama hivyo, lakini pia kuwahudumia wakulima ambao wanaathiriwa na haya mabadiliko. Kwa hivyo Wakagera watakumbuka sana tetemeko la Kagera lililoharibu kabisa, mabilioni ya fedha ilitumika kuirudisha Ihungo katika hali ya kawaida. Kwa hivyo viko vitu vingi sana ambavyo vinamgusa mwananchi wa kawaida, kama ulivyosema mfugaji anasubiri aweze kupata malisho kwa ajili ya mifugo yake, sehemu ambayo analishe inakosekana kabisa upatikanaji wa malisho sahihi, majani yanakuwa makavu, ile inaleta shida. Tumesikia changamoto pengine ya uwezekano wa kupotea kwa theluji katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Hii ni tunu yetu ya taifa na ni kitu tunakitegemea sana katika kukuza sekta ya utalii. Mabadiliko yale yanaweza kawa na athari kwa sababu kile kilikuwa ni kivutio kikubwa, kukipungua idadi watalii ambao walikuwa wanakuja kuvitazama, maana yake ni kwamba hiyo tayari ni changamoto katika sekta ya utalii pengine na uchumi. Lakini pia nishati ya umeme ambao tunaitegemea kupitia vyanzo vya uzalishaji umeme ambao vinategemea kwa mfano maporomoko ya maji, vikikosa kiwango cha kutosha cha maji, maana yake ni kwamba hatutazalisha kiwango cha nishati tunachotarajia. Nishati ni muhimili mkubwa sana katika swala zima la kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya viwanda. Sasa inakuja katika hali hiyo, maana yake ni kwamba lazima mwananchi wa kawaida aumie kiuchumi, lakini pia kijamii kama tulivyosema masuala kama afya. Serikali nayo lazima ingie sasa katika kuingiza gharama au uwekezaji mkubwa katika kukabiliana na hizi changamoto. Tuanze kutafiti na kupata mbegu kwa mfano zinazohimili zaidi ukame kutokana na ukosefu wa maji. Tubuni na kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji ambayo itahakikisha kwamba sasa swala zima la kilimo haliathiriki kutokana na hizi changamoto. Tuangalie pia namna ambavyo tunaleta teknolojia zingine ambazo zinaweza zikasaidia zaidi katika kuleta tija katika sekta ya kilimo, ili Mtanzania wa kawaida ambaye ni mkulima haumii sana kutokana na athari zinazotokana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo uwekezaji pale lazima uwe ni mkubwa sana, maana yake ni kwamba kuna gharama kubwa ambayo inabidi tuiingie katika hilo. Mbali na hivyo, kutokana na mwelekeo wa kidunia sasa katika hili swala la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama tulivyosema, kuna vitu ambavyo sisi kama taifa lazima tuvifanye, tuweke rasilimali katika kuongeza upandaji miti. Lakini pia hata mwenendo na mwelekeo wa uwekezaji katika swala la viwanda lazima uakisi teknolojia za kisasa za viwanda ambazo hazina uchafuzi mkubwa wa mazingira na madhara makubwa katika kuchochea hayo masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivi ni vitu ambavyo vinahitaji uwekezaji mkubwa, vinahitaji fedha. Sisi bado ni taifa changa. Sasa pale ndio unapoanza kuzungumza kwamba tukitegemewa tusimame wenyewe kwa miguu yetu sisi kama mataifa yanayoendelea ili tukabiliane na hizo changamoto, mambo yatakuwa magumu kwetu. Hatutaweza kupiga hatua za kimaendeleo ambazo na sisi tuna haki ya kupiga ili na sisi tuwe mataifa yaliyoendelea, kwa sababu sio kwamba wao peke yao wale wa nchi za magharibi ndio wenye haki miliki za kuwa mataifa yaliyoendelea. Hata sisi hilo ni jambo ambalo pia tunastahili. Naam. Mtazamaji utakubaliana nami, mwanzoni pale ungeweza kupata mashaka kwamba mabadiliko ya tabia nchi alafu tuna msomi wa taaluma za maendeleo yuko studio, ulipata wasiwasi. Nadhani sasa tumeanza kwenda pamoja kwamba swala haya ni mtambuka na athari zake zinagusa maisha ya kila siku. Unaweza kuona namna tufani zitakavyotokea, zitakavyosababisha matrilioni ya shilingi ya fedha yanavyokwenda kwenye miradi yanavyoweza kurudi nyuma na kuanza mosi tena katika masuala kama hayo mengine. Ya, pengine turudi tutazame hapa alipozungumza Dr. Hezron Makundi. Nyinyi mmefanya tafiti, mnajaribu kuangalia mabadiliko yalivyo na uwekezaji na mikakati ya kiserikali ilivyo. Nini mnatazama na kwa kisi maisha kawaida ya mwananchi? Kwanza niangalie kwanza serikali ya Tanzania ilivyojipanga kwenye masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi. Afu tukiangalia kwa ukilinganisha na muktadha mzima wa kimataifa. na hapo nitataka utusaidie sana kwa sababu umeshiriki COP kadhaa. Umeona jinsi mataifa yanavyofika na mtizamo wake. Na kutoka Tanzania unaona serikali jinsi inavyopeleka mambo yake. Tusaidie ukiweka mizania hapo. Tunakwenda tunalingania na yale yanayotakwa duniani? Kama alivyosema Dr., mwaka 2012 tulikuwa na mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Mwaka huu mwezi wa 5 tumezindua mkakati mwingine ambao tumerevise ule wa awali ambao ni kuhimili mabadiliko ya tabianchi. Mwaka 2015
16. Baada tu ya Paris Agreement, pale ambapo nchi sasa zilitakiwa ziwasilishe kwamba zinatafanya nini. No. Na kipindicho ilikuwa inaitwa INDC, Intended National Determined Contributions, tukawasilisha mara moja. Sasa hivi tukatakiwa baada ya mkutano wa Katowice, tukatakiwa tubadilishe sasa iwe NDC. Tumeshai review ile, imekuwa submitted mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa kisera, kwa maana ya kama nchi, na siwezi nikasema kwamba tuko katika level ya juu sana, lakini tuko vizuri sana kwenye maana ya kisera, mifumo ya taasisi. Tuna mapungufu kidogo ya rasilimali fedha, ambayo hicho ni kitu cha kawaida, na rasilimali watu na vitu vingine kama hivyo. Sasa Tanzania na ushiriki wake kwenye hizi COP na tuwa tunaendaje? Mimi nimeanza kushiriki 2014. Yes, na kabla hatujaondoka hapa nchini kama delegation ya Tanzania, huwa kunakuwa na national position kwamba Tanzania tunaenda kwenye huu mkutano, tunaenda na msimamo gani, huu ndo msimamo wetu. Na tunapo negotiate kwenye COP, atuende tu ukasimama kama Tanzania, kwa sababu katika nchi wanachama 197, ukisimama mwenyewe kwenye jambo linaweza likakulemea. Kwa hiyo mara nyingi kwenye hizi negotiation tunasimama kama tunaungana, alliance. Changamoto zinaunganisha. Kwa hiyo wale zinazowazidi mnakuwa na sauti kali. Yes, kabisa. Kwa hiyo kama Afrika, inasimama kama Afrika. Kuna AGN, African Group of Negotiators. Halafu kuna nchi ambazo zinaendelea. Tunaita G77 and China. Ni moja makundi makubwa sana kwenye negotiation. Kwa hiyo ukishatoka hapa na national position yako, unaanza kuipenyeza, kwa sababu issue za Afrika nyingi zinafanana. Nyingi sana zinafanana. Unaipenyeza, bwana, issue yetu ni hii, tuendelee kupiga kelele kwenye swala la fedha. Tuendelee kupiga kelele kwenye swala la finance. Tuendelee kupiga kelele kwenye swala la uwazi wa fedha. Wao wanatoa hizi na hizi. Isihesabiwe mara mbili, kwamba yule anahesabu hicho alichotoa na mimi nahesabu kwamba hiki nilichopokea tukakihesabika huku na kule. Inatakiwa kihesabike sehemu moja ambayo kimefanya. Na issue tofauti. Sasa hivi kuna issue ya carbon market, kwamba kuuza gesi ukaa. Tuende tunakuwa na sauti gani sisi kama bara la Afrika? Tunaungana na kuna makundi mengine kama nchi za visiwa vidogo vidogo, small island developing states, wanakuwa na sauti hiyo. Kwa hiyo ukishatoka hapa na national position yako, unaenda unaipenyeza kwenye makundi. Kwa hiyo na haya makundi pia yanakutana na wanachama, kama African Group inakutana na nchi zote, negotiators wote, alafu jamani, tunaendaje? Tunaenda hivi. G77 and China, tunaendaje? Tunaenda hivi. LDC, Least Developed Country Group, na yenyewe bado tupo kwenye ile kwa kutokana na mfumo ya negotiation, na yenyewe wanakuwa na sauti yao hivi. Kwa hiyo mara nyingi na Tanzania imekuwa ikifanya vizuri kwa maana ya kupata hata nafasi za kuongoza baadhi ya vikao, na hata sasa hivi jana kuna Mtanzania ambaye anachia moja ya mkutano ambayo inahusiana na masuala ya fedha. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya vizuri katika ngazi ya kimataifa kwenye hizi ngazi ya COP na nini. Changamoto sasa inakuja kwamba ndio tumeshaamua hili, sasa utekelezaji wake ndipo hapo ambapo changamoto inakuwa ni kubwa, kwa sababu mkataba sio wa kubano kisheria kwamba usipofanya hivi tunaweza tukakupeleka mahakama fulani au mahakama fulani ya kimataifa. Hapana, ni ile commitment yako kama nchi kuangalia majukumu yako na wajibu wako kimkataba, unatakiwa kufanya nini kwa nchi ambazo zinaendelea. Sasa hapa ndipo inakuja dhana, inakuja umuhimu wa serikali level ya juu kushiriki kwenye mikutano, kwa mfano ngazi kama ya rais na ya top kushiriki kwenye mikutano, kwa sababu akienda anafanya mikutano bilateral na kiongozi wa nchi nyingine, wao wana wajibu kimkataba. Anambia sasa, ndugu yangu Boris, bwana, Tanzania ni hivi na hivi na hivi, tunafanyaje hapa? Kwa hiyo saa nyingine ni mahusiano kati ya nchi na nchi, ni nani, namna gani ambavyo nchi yenyewe inaipa uzito swala la mabadiliko ya tabia nchi na kufika huko, kwa sababu ndio sehemu rahisi zaidi ya kukutana na viongozi wengine na kuzungumza na kwamba ninyi mnataka tufanye nini. Tanzania tunataka tuelekee sasa uchumi wa viwanda, na lakini hatutaki kuendelea uchumi wa viwanda kama nyie ambavyo mlifanya. Utakawacha wasiwasi tena. Nyie mna teknolojia sasa hivi, kwa sababu mlishapitia au mmefanya tafiti, mmeona kila kitu. Nyie mna teknolojia. Tunavukaje hapa? Tuna transfer vipi teknolojia? Mna watu tayari ambao wameshakuwa kwenye sekta hii, kwenye teknolojia hii, wamefanya vizuri. Tunapata vipi yale maarifa kuhamisha kwa watu wetu? Tunapata vipi nafasi za watu wetu kupata elimu hiyo katika taasisi zenu, warudi kuja wakatumike? Umeona? Kwa hiyo ni tunasema
pamoja na kwamba kuna negotiation nyingi zina, kuna majadiliano mengi yanaendelea ndani ya vyumba tofauti tofauti, pia kuna fursa nyingi sana katika korido ambazo zinapatikana. Ambazo zinapatikana kulingana na ni nani ameenda na ana ushawishi gani. Na tuliona Rais Samia Suluhu Hassan akitumia sana hiyo fursa na mikutano mingine inaendelea pembeni. Tuangalie COP sasa 26. Inayotokea na wakati wa ufunguzi Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anatoa sauti ya lawama mno, na katoa sauti ya juu kabisa kwamba kuchelewa kufanya maamuzi ni kukubali kwamba sasa binadamu pamoja na mimea sasa wafe. Na akaenda mbali zaidi na kutoa takwimu takriban watu bilioni 4 wameshaguswa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na hii kirudisha miaka ya nyuma kwamba wakati maamuzi haya yanafanyika athari zilikuwa zijaonekana sana. Kwamba sasa athari ni dhahiri. Boris Johnson, waziri mkuu wa Uingereza, naye anarudi na kauli ile ile ya kulalamika kwamba jamani sasa tupige hatua. Tuanze na Harrison Makundi, ukiangalia mambo yanavyokwenda lakini maendeleo lazima yapatikane. Hizi zinakupa taswira gani? Wakubwa wawili wakilalama ambao pengine na wenyewe sasa ni sehemu ya kufanya maamuzi. Hili ni jambo pana na ni la kidunia, lakini pia ni jambo kama ulivyosema linagusa maslahi, linagusa maisha ya watu katika hayo mataifa, lakini pia katika dunia kwa ujumla. Nadhani kitu cha kipekee sana katika hili, na nadhani unajua kuna mambo ya kidunia ambayo pengine yanahusisha dunia nzima. Watu wanazungumza kuhusu kwa mfano masuala ya uhamiaji, watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni jambo la kidunia. Ugaidi ni jambo la kidunia. Lakini ni vitu ambavyo vina namna yake ya tofauti ambavyo unaweza pengine ukavikabiliana navyo au kuvidhibiti. Ila hili la mabadiliko ya tabia nchi, mtu anaweza kawa na kiwanda kinatoa moshi taifa la mbali kabisa hata kwenye bara jingine, lakini athari ya kukosekana mvua au mvua yenye hali fulani ya utofauti labda inasumbua nini ikaja kutokea hapa kwetu. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima kila mmoja katika dunia mtazame mwenzie kwamba mimi nawajibika, wewe unawajibikaje, tuwajibike, yani kila mtu aonyeshe anawajibika, lakini pia kutazamana. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, yeye hili ni jambo ambalo lazima liwe chini yake, kwa sababu Umoja wa Mataifa una jukumu katika dunia kwa ujumla na na jumuiya yote ambayo ni wanachama na hata wale wasio wanachama. Lakini mataifa makubwa ya kimagharibi kama tulivyoona, tunakumbuka 2017 Rais Trump alipoingia madarakani alitishia kwamba utawala wake utaondoka katika Paris, na kweli akajaribu kukimbizana na hilo na 19 akaweza kuweka mkakati na nadhani 20 aliondoka, lakini baada ya miezi michache aliyemfuatia akaamua tena kurejea katika ule mrengo. Lakini sababu ya yeye kutaka kujitoa aliweka bayana kwamba kuna ukinzani katika hili na swala zima la maslahi ya kiuchumi ya taifa la Marekani. Sasa akisema hivyo lazima utambue kwamba kwa mataifa yaliyoendelea, matakwa ya utekelezaji wa yale ambayo wanafikia makubaliano katika hizi COP na hiyo mikataba sio mambo mepesi sana katika swala zima la kuyatekeleza. Kwa hivyo sasa kama wale wakubwa, kuna mahali inabidi wewe utoe fedha hizi liziweze kuwasaidia wengine katika kukabiliana na hizi changamoto, kwa sababu hayo ni mambo ambayo mmekubaliana kwa pamoja kimsingi, japo kama alivyosema hakutakuwa na mahali pa kutiana pingu kwamba sasa je umetekeleza sehemu yako au la, lakini ni mambo ambayo tunatazamana sasa kwamba wewe umo ulishafikia makubaliano, tuko pamoja, tunatekelezaje haya makubaliano. Tulisema kila mmoja atoe kiasi hiki cha fedha. Mimi nimetoa ngapi, wewe umetoa ngapi, kwa mataifa makubwa ya kimagharibi lazima watazamane. Na je, tumeangalia vipi zile fedha katika matumizi yake na usimamizi na utekelezaji? Sasa na sisi lazima tuweke huo msukumo sasa kwamba sisi ni wachanga, tunahitaji kukua, lakini katika kukua kwetu kuna jambo limetokea hapa katikati ambalo linafanya zile juhudi zetu za kukua kwanza zikwame. Lakini pengine mfumo na mwelekeo wetu wa kukua usiwe kama ulivyokuwa wa wenzetu ambao sisi tunadhani kwamba pengine ulikuwa ni mwepesi zaidi ya jinsi ambavyo iko sasa hivi, kwa sababu mtu akikwambia ukue utasema nahitaji nishati ili niweze kukua. Alafu akakwambia sasa nishati labda iwe ni mfumo wa umemejua, gharama za vihifadhio vya umemejua yale mabetri ni za juu sana. Gharama za zile paneli za sola ni za juu sana. Na zipataje? Je, napata ruzuku katika kuzinunua? Kuna namna naweza kuzipata kwa urahisi? Au nyewe mnasema tu mimi niingie sokoni kwamba serikali ya Tanzania na serikali ya Ujerumani zote ziende kwenye soko moja zinunue paneli za sola kwa bei ile ile na kwa gharama ile ile, alafu tuseme wote tutazalisha megawati zinazo endana na Watanzania na Wajerumani wote waweze kupata umeme kwa namna ambayo ni sawa. Nadhani hilo sio jambo ambalo linaweza likawa linawezekana. Lakini jingine,
Zaidi ya hayo ya kusema kwamba tunahitaji teknolojia na ujuzi kwenye swala la mapinduzi ya viwanda kama nilivyosema. Naam. Sisi tunaangalia mabadiliko ya tabianchi kwa mtazamo tofauti sana. Na kama tulivyosema, athari zinapishana katika sehemu tofauti tofauti za dunia. Athari inaweza ikatokea Ufaransa, ni kweli kuna kipindi hapa juzi walisema kulitokea kidogo hali ya joto ambalo sio la kawaida kipindi cha sama. Heat wave mpaka watu wakafariki kutokana na hilo. Idadi ya watu waliofariki pengine sio kubwa sana, lakini ikawa ni habari kubwa sana katika vyombo vikubwa vya kimataifa na kidunia kwamba kuna idadi fulani ya watu waliofariki katika hilo. Lakini tungekuwa tuko kwenye uhalisia kabisa wa kidunia, mimi sidhani kama utapata hiyo coverage kwenye yale mavyombo makubwa ya kimataifa kwamba ukienda kwenye jamii za wafugaji au wakulima katika maeneo fulani fulani labda kule Simanjiro, kuna watu wamepata wamekufa labda kwa utapia mlo au kwa namna fulani kutokana na ukosefu wa chakula ama mifugo yao, au kuna idadi kubwa ya mifugo ambayo kwanza hicho ndio kitega uchumi cha yule mtu, lakini pia hicho ndio chakula chake kimepotea. Au watu wamekabiliwa na hali ya njaa, kukawa na aina fulani za maradhi yanayotokana na utapia mlo ambao umeathiri kwa kiasi kikubwa maisha ya sehemu kubwa ya wananchi wa Tanzania. Kupungua kwa mvua kunako karibia 3% katika taifa letu kwa kila kipindi cha miongo 10 sio jambo dogo la kupuuza, kwa sababu kama 80% ya Watanzania wanategemea sekta ya kilimo, halafu sekta ya kilimo ndio sekta inayoshambuliwa zaidi na hizi changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, basi lazima dunia yote itazame hili kama ni jambo ambalo linaweza kuwa pia ni breaking news katika vyombo vikubwa vya kimataifa. Naam. Katikati ya hayo tutarudi hapa tutazame sauti iliyobebwa na dhamana Rais Samia Suluhu Hassan akipitisha ujumbe katikati ya viongozi wakubwa wa nchi katika mkutano huu muhimu wa COP26. Tutazame dakika chache alizotumia akigusa maeneo yote makubwa, na hata kama ingembidi mtu kuzungumza saa nzima angepita kwenye dakika hizi hizi alizopita nazo Rais Samia Suluhu Hassan. Raise the scourge of our time, the climate change. We in Tanzania have not been spared by these events. Sea level rise is eating at arable land. Our pride, the Mount Kilimanjaro, is drastically becoming bald due to glacier melting. And we are experiencing unpredictable floods and droughts. We are experiencing all this despite our resolve to dedicate 48 million hectares to forest conservation as global service to carbon sequestration. Our exotic and beautiful archipelago of Zanzibar is struggling with temperature rises, saltwater intrusion, and inundation, thus impacting its tourism ecology. Excellencies, what does all this mean to a poor country like Tanzania? It means 30% of our GDP that comes from agriculture, forestry, and fisheries is not sustainable. Sadly, the big resolve and robust steps to combat causes and effects of climate change are still low-paced. The Paris goal of achieving 1.5 degrees Celsius is yet to be made, while more commitment are required. We in Tanzania are determined to take swift actions, as our inaction means risking our development agenda and prosperity. We have in place the National Climate Change Response Strategy and the National Determined Contributions aimed at reducing greenhouse gases emission economy-wide between 30 and 35 by 2030. On mitigation front, through hydro, geothermal, and solar, we have managed to increase power generation and thus increasing access rate from 43% in 2017 to almost 70% in 2020. Our reforestation rate increased from 25 to 27 in 2020. With every year planting on average of 276 million trees. Excellencies, if we developing countries have shown such leadership, why large emitting countries lagging behind? The IPCC AR6 has clearly explained the scope and magnitude of the climate change impacts. We know what is required, and we know that if the world
will not act accordingly, the countries like ours will, with low adaptive capacity, have no options but to brace for more devastating impacts. However, what we all ought to remember is when the drastic climate changes hit, it will choose no location, might or weak, poor or rich country. And so we call upon an urgent unlocking of a climate financing that will trigger plan targets and implementation of the NDC. The time to act is now. Thank you so much. Thank you, Your Excellency. Ni hotuba fupi iliyobeba muktadha mkubwa sana, na pengine ulio uko hapo umeshiriki na unaona jinsi mijadala ilivyo. Dakika tatu hivi kuelekea nne za Rais Samia. Kwanza unaonaje jinsi alivyo peleka ujumbe wake na kuieleza dunia namna ambavyo hatua Tanzania imezichukua katika kukabiliana na haya, na athari chache tu, bahari kimeza ardhi nzuri, lakini pia barafu ya mlima Kilimanjaro ambao ndio kivutio kikubwa kionekana kupotea, lakini na jitihada. Tutazame hotuba yake. Mheshimiwa Rais kwanza ameonyesha kwamba sisi tunafanya kitu na tuko committed kufanya zaidi na hata pengine kushinda nchi ambazo zimeendelea. Amezungumzia pledge yetu ya kupunguza emission, kupunguza uzalishaji wa gesi joto kati ya 30% mpaka 35% kwa mpaka 2030. Kitu ambacho ni we are very ambitious. Tuna ambition hiyo ya kufanya makubwa sana. Lakini amezungumza pia juhudi mbalimbali nyingine, achilia mbali hiyo ambayo itakuwa na utekelezaji wa muda mrefu. Tunapanda miti milioni 257 kila mwaka. Tunafanya mambo mbalimbali hapa nchini. Lakini pamoja na haya yote tunaathirika. Kwa uchache mambo ambayo amezungumzia, mlima Kilimanjaro, masuala ya sea water intrusion na vingine kama hivyo ambavyo vinahusiana. Lakini cha muhimu kabisa amezungumzia kwamba asilimia 30 ya pato la taifa sio endelevu, kwa sababu linatokana na sekta ya kilimo na sekta nyingine ambazo zinaendana na uzalishaji wa kilimo ambazo zinaathiriwa moja kwa moja na mabadiliko ya tabianchi. Maana yake ni nini? Tusipochukua hatua na jumuiya ya kimataifa isipoungana na sisi na nchi nyingine, maana amebeba pia sauti ya nchi nyingine za Afrika na like of Tanzania, kwamba kutakuwa na athari kubwa sana, kwamba kizungumzia kama swala la sasa la kilimo kimefeli. Sio tu kwamba ni Tanzania itaumia, ila hata nchi mbalimbali zitaumia. Kwa hiyo ni ujumbe mmoja mzuri sana. Na ameuliza swali kwamba na ni swali muhimu na zuri sana. Ikiwa sisi tumechukua nchi maskini, nchi zinazoendelea, nchi ambazo uwezo wetu ni mdogo wa kifedha, wa teknolojia na nini, tunajitoa kwa kiasi kikubwa namna hii, ninyi wachafuzi wakubwa mnakuwa mawapi? Kwa hiyo ni swali ambalo hata kwenye mitandao ni kwa sababu nafuatilia sana kwa kangazi ya kimataifa limekuwa liki trendi, kwa maana ya kulirudia kwa kulenga mataifa tofauti. Ninyi mnakwama wapi? Kwa sababu mna wajibu ule wa kimkataba na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia amesema tusipofanya in action, tusipofanya chochote tukisubiria kupewa, sisi ndo tutaumia zaidi. Kwa hiyo lazima tuanze kuchukua hatua ndani kwa ndani, kila ambacho tunaweza kufanya kwa rasilimali tulizonazo, wakati tunajadiliana na kuzungumza na jamii ya kimataifa waweze kutusupport kutoka pale. Dr. Hezron, umemtazama Rais Samia Suluhu Hassan akipitisha ujumbe wake kwa utulivu lakini kwa uhakika mno. Nyinyi mnatumia lugha kimombo, mnaweza kusema ni executive summary iliyobeba mkutano mzima. Naam, ameweka bayana rais wetu juhudi ambazo tunazifanya sisi kama taifa kwa kifupi sana, na moja ya maeneo ambayo amegusa kama tulivyosikia ni swala la namna ambavyo pia tunajipanga katika swala zima la upatikanaji wa nishati ambayo ni endelevu. Amenikumbusha hapa mwenzangu Rio kwamba wakati tukisikiliza hotuba kwamba nishati ya umeme jua sio ya gharama sana. Na of course sio ya gharama sana kwa kipindi kirefu, lakini pale mwanzoni uwekezaji wake unakuwa ni mkubwa sana. Unahitaji gharama. Lakini kwa ujumla nadhani huu ni mjadala ambao tumewekwa nayo hata hapo awali kwamba teknolojia safi
wanaita clean technology, teknolojia ambazo ni rafiki wa mazingira. Kwa muktadha wa mapana yake huwa siku zote huwa ni za gharama ndogo, na tukisema gharama ndogo, unajua kwa mfano amini, ukiwa wewe unafanya maisha yako labda nyumbani kwako unapika, ukifikiri kwamba kwa mfano gharama ya kununua nishati ya ambayo ni safi labda ya gesi au nini ambayo haichafui sana mazingira, ukitazama tu kile kiasi cha fedha unachokitoa wewe, usifikirie changamoto zingine ukasema labda akuni ni gharama ndogo kwa sababu usitumia hela nyingi kuinunua. Lakini kuna kuja kuwa na huduma za matibabu ya magonjwa ya hewa na nini na nini. Kwa hiyo zile nishati safi gharama yake ni ndogo zaidi kwa mapana kama tukiitazama kwa mazingira, jamii na nini na nini. Rais amezungumza kuhusu hilo swala la upanuzi, na nadhani tunajua kwamba Wizara ya Nishati imekuwa ikijitahidi kuweka wigo mpana. Tunajua kuna nishati inayofuliwa kwa kutumia upepo, tunajua pia kwamba hiyo ya joto ardhi, lakini pia nishati inayotokana na upepo sola, na hizi za vyanzo vya maporomoko ya maji, lakini pia na gesi. Kwa hiyo tuna aina fulani ya mfumo ambao tutakuwa na umeme ambao ni stahimilivu. Sasa mikakati ipo inafanywa na serikali, na rais ameainisha baadhi ya hiyo mikakati. Lakini hakuacha kusema pia kwamba bado changamoto zipo. Na changamoto alizozungumza rais wetu kama alivyosema zinahusisha sio sisi tu, lakini mataifa mengi ambayo yanafanana na sisi na yanayotuzunguka. Tutambue kwa mfano kwamba Tanzania ni taifa ambalo linategemewa na mataifa kadhaa yanayotuzunguka kwa upande wa chakula. Sisi kwenye nafaka kwa mfano kama mahindi tunawalisha wenzetu wa jirani Kenya, Sudani na nchi zingine ambazo tunakuja kununua kutoka kwetu. Kwa hivyo kukiwa na shida ya upatikanaji wa kilimo sahihi cha haya mazao, itakuja pia kuwa shida ya chakula katika mataifa. Kwa hiyo usalama wa chakula sio tu jambo la mkulima na kipato chake, lakini pia ni swala la uhai na maisha ya binadamu na viumbe wengine katika eneo letu hili. Kwa hivyo haya masuala ya ongezeko la tabia nchi, visiwa vya Zanzibar amevizungumza kwa uchungu sana, namna ambavyo pengine kiwango cha maji kinachoongezeka, lakini pia chumvi kali nayo kuwepo katika maji yanayozunguka kile kisiwa, na athari yake ambayo inaweza kujitokeza katika mazingira ya kisiwa. Na haya ni mambo ambayo lazima yatazamwe. Na pale mwisho, kama umesikia kwenye hitimisho lake, amesema wakati wa kuchukua hatua ni sasa. Sasa tunaweza tukalitazama hilo kidunia na mataifa makubwa, lakini pia tulitazama hilo kama sisi kama wananchi wa Tanzania mmoja mmoja. Tukiwa mashuleni tunaambiwa tuna kampeni za kupanda miti, wanazisimamia viongozi mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na wakati mwingine hata mkuu wa shule. Sasa haya ni mambo tunayaona ya kawaida, lakini ukiyajumuisha yote kwa wakati mmoja, amini, ndio yanayomaanisha kwamba kumbe Tanzania ina mchango mkubwa sana na inajituma katika kuwajibika katika hili. Kwa hivyo kumbe mimi ninapokuwa nimeotesha mti, na mimi nakuwa sehemu ya commitment hiyo, naita national determined commitment ya Tanzania katika kufikia maazimio yaliyofikiwa Paris, na hayo ambayo yamefikiwa au yatakayofikiwa kutokana na mkutano wa COP26. Kwa hivyo sisi binafsi tunakuwa na nafasi yetu katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale yanayohusiana na sehemu ya Tanzania katika hilo, kama alivyozungumza rais wetu. Naam, tunaelekea mwisho, hivyo elekezi wangu ananiambia wakati umetubana na mjadala ni mpana, niahidi tu tutauendeleza kwa sababu ya jambo lenyewe jinsi lilivyo ni mtambuka na linahitaji kukumbushana kila siku. COP26 inatuelekeza wapi? Sasa turudi kwenye COP26. Kwenye COP26 kuna mambo ambayo hayajakamilika ili kufanikisha Paris Agreement iingie kwenye utekelezaji vizuri. Tunaita Paris Rulebook. Ni kama ambavyo sheria inatungwa, alafu tunahitaji kanuni za utekelezaji wa ile sheria, tutatoa tafsiri hapa mfanye nini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalijadiliwa kuanzia kwenye COP ya 22 sasa mpaka hii ya 26 ambayo bado yalikuwa hajakamilika. Moja wapo ni masuala ya uwazi. Na masuala ya uwazi hapa tunazungumzia kwamba tuepuke kitu kinaitwa double counting, kwa maana ya kwamba huyu amefanya hiki kwa sababu nimekifanyia nchi nyingine kisihesabike kwamba Tanzania na amefanya kile kile na vitu vingine kama hivi. Au kwamba nimetoa fedha lakini zinatoka kwa uwazi gani? Mimi nchi ambayo nimeendelea nimetoa fedha zimeenda Tanzania, zimeenda ngapi na zilitakiwa zitoke ngapi? Panahitajika uwazi hapo ili mtu asije akajificha hapo kwamba nimetoa kiasi kumbe hakina mantiki yoyote. Vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu tunaita common time frame, kwa maana ya kwamba bado itajadiliwa kwenye umu na inatakiwa ipate maamuzi. Kwamba tumeshaweka hii mipango yetu ya kwamba ni namna gani tunatekeleza Paris Agreement. Mpango wa Tanzania ni mpango wa miaka 5. Kuna nchi zimewasilisha mipango kwa miaka 10. Kuna nchi miaka 8. Sasa kwanza tunataka tuwe na muda ambao unafanana.
hapo ni changamoto kweli kweli. Kwa maana kwamba kuna nchi zinasema, nchi zilizoendelea, tukisema miaka mitano ni muda mfupi sana kuona matokeo ya kile kitu ambacho tumekifanya. Na sisi tunasema ndani ya miaka mitano ni muda ambao ukikosea kitu unaweza ukarekebisha. Tumesikia kwenye hotuba ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, naye akalizungumzia hili kwa namna fulani kwamba tusisubiri hata hiyo miaka mitano, tuwe tunabadilisha mipango yetu mwaka hadi mwaka kwa sababu iendane na uharaka wa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabianchi. Kwa hiyo Paris Agreement, hiyo rulebook inatakiwa ikamilike, lakini kuna masuala sasa ambalo limechukua muda mrefu, swala la tunasema ni carbon market mechanism na non-market mechanism ya kuuza gesi ukaa. Kwa maana ya kwamba kuna nchi hatutakii tuendelee kuzalisha sana gesi joto. Sasa tuseme kwamba Tanzania ina misitu ya kutosha na tunayo, tumetenga 30% ya ardhi yetu kwenye uhifadhi. Kwa hiyo tunanyonya, tunafyonza kiasi kikubwa sana cha gesi ukaa kutoka kwenye anga hewa. Sasa kuna nchi ambazo zinakuwa zimezalisha zaidi, zinatakiwa tunasema offset ile kile kiwango ambacho wamezalisha, waje wanunue carbon kutoka kwetu ili isabikie kwao. Naam. Kwamba sasa hapo kuna issue swala la bei ya carbon, kwamba je, tani moja tunauzaje na vitu vingine, bei ambayo itaweza kunani kusaidia jamii. Na Tanzania kuna vitu viwili hapo ambavyo katika majadiliano vimekuwa na changamoto. Moja ni kwamba hizi fedha zitoke kama za uhifadhi na sio na sio biashara, ili tuweze kama mradi ukija huo, kwa mfano umeenda kwa mfano Kilombero ukasaidia wananchi wa Kilombero wakaendelea na uhifadhi, ukasaidia wananchi labda wa Arumeru wakaendelea na uhifadhi, au huko kusini wakaendelea, popote pale ambapo kuna rasilimali misitu, kuliko kuleta fedha ikawa ni biashara ya kuuza kama commodity. Kwa hiyo kuna nchi ambazo zinapenda market based, kuna nchi ambazo zinapenda non market based. Kwa hiyo bado ni changamoto hapo inaendelea na itakuwa ni moja ya big elephant kwenye negotiation. Lakini kuna vitu vingi ambavyo bado havijakamilika kwenye Paris Agreement, ikiwemo sasa na masuala ya fedha. Kwenye huu mkutano wa ambao unaendelea COP26, mpango mzima wa fedha zile bilioni 100 kila mwaka. Naam. Baada nilisema unatakiwa ishie 2020 pre-2020. Kwa sababu yalikuwa hajafikiwa, imepelekwa mpaka 2025. Lakini lengo sasa la hiyo bilioni 100 kwa mwaka linatakiwa lifike 2023. Ikamilike hiyo kwa mwaka nani. Sasa hivi kwenye kuanzia hii COP iliyopita tumeanza discussion mpya ya kwamba fedha baada ya 2025 itakuwaje? Kwa sababu hizi zote hizi 100 billion tumekuwa tukizungumza ni pre-2020, sasa hivi tumeongeza mpaka 2025. Sasa tu baada ya 2025 masuala ya fedha za mabadiliko ya tabia nchi kusaidia nchi zinazoendelea na za visiwa vidogo inakuwaje? Ina maana ukitakiwa hapo mkakati maalum ambao utakuwa ni endelevu. Naam. Tutajadili hayo. Nije kwa Dr. Hezron Makundi. Mtizamo wako kwa dakika chache tukimalizia, baada ya COP26 unaiona wapi dunia na wajibu wa kila mmoja kwenye kuyapambana haya? Naam, ulikuwa ni mkutano mkubwa, ni mkutano wa kimataifa na tumewakilishwa na rais wetu, lakini pia na wataalamu wetu na negotiators tunasema kutoka Tanzania. Sasa tafsiri mimi niseme tu kwa labda kwa kuhitimisha ya huu mkutano katika hali ya kawaida, katika kuleta maendeleo ya taifa letu kuna nyakati lazima tushiriki katika diplomasia. Lazima tuende duniani tukumbushane na mataifa mengine kwamba ama tuwaeleze sisi tunafanya nini, tuna juhudi gani, lakini pia tunakwama wapi, lakini pia lazima na wao tuambie na wao wana wajibu gani katika namna ambayo inaathiri maisha yetu sisi kama taifa. Kwa hiyo walichokifanya wale waliokwenda kule Glasgow, Scotland, ndicho walichokifanya, kwamba swala la mabadiliko ya tabia nchi lina athari ya moja kwa moja katika maisha ya kawaida ya Mtanzania ambaye ni mkulima, mfugaji, lakini pia katika uchumi wa taifa letu, kwa sababu kuna rasilimali za nchi hii zinazoingia katika kupambana na hiyo changamoto. Na kwa maana hiyo lazima tusimame pamoja na jumuiya ya kimataifa, wale ambao tuna maslahi yanayofanana katika kujenga ule umoja katika kusimamia mambo ambayo yanatugusa, lakini pia na wale wengine ambao wana maswala ambao wanapaswa kuyafanya ili kufanya mambo yao mepesi huku kwetu, ama kutenga fedha au kutimiza wajibu wao kwa namna tofauti tofauti, tuwakumbushe. Kwa hivyo hili
ndipo tunapokuja swala la diplomasia, na tutambue umuhimu wa diplomasia katika kuyatazama maisha yetu humu ndani, kwamba lazima tutoke nje, lazima tushirikiane na wengine kwa sababu sisi sio kisiwa. Haya mambo yanahusu na yanagusa maisha ya kila Mtanzania, na kwa maana hiyo na yanahusisha mahusiano na mataifa mengine, na lazima tushirikiane na wengine na tukutane nao, tukae mezani ili tuweze kunegotiate. Kwenye hili ndio linatia msisitizo kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kwenye diplomasia ni lazima tuende na wengine. Kwenye masuala kama haya ambayo hatuwezi tukaepuka athari zake, ni lazima mkae na wengine. Sekunde 15 hivi wananishika shati wenye muda wao sasa. COP27 inafanyika Afrika. Inafanyika Afrika. Afrika. Kwa hiyo na ni wapi, nchi gani bado haijamwita? Sasa hivi ni Egypt ndio amejitolea kwamba atahost. Kwa hiyo baadaye itathibitishwa hilo. Kwa hiyo COP ya 26 inaweka maandalizi mazuri ya nchi za Kiafrika kuhakikisha kwamba COP inayofuata ambayo itafanyika kwetu tuendelee kuwa na ushawishi zaidi. Kwa hiyo na hata matokeo ambayo tunayapigania kwenye COP ya 26 yasipoweza kufikia kule ambayo tunatakiwa, bado safari inaendelea na itakuwa nyumbani. Naam, jopo la wataalamu bila shaka litabaki nyuma kwenye COP 26 na kuyapitia haya na kutoka na ripoti kamili ambayo itaonyesha utekelezaji wa baada ya hapo. Ndio. Ndivyo ambavyo tunafanya. Baada ya tarehe kwanza, tarehe 13 ambapo COP itaisha, inaweza kaendelea mbele pia ikazidi muda kulingana na kumbuka Paris ilikesha. Na pia Lima ni kitu ambacho kinafanyika same apply to Madrid ilivyokuwa, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa ni kipengele kikachukua muda mrefu kufikia maamuzi na ikaendelea mpaka mbele. Una matumaini tutafanikiwa? Mpaka sasa kwa mwelekeo tutafanikiwa, lakini itahitaji sana political commitment. Kuna mchangiaji mmoja alisema hawa viongozi wa juu wangekuwa ni masio wa kampuni wangekuwa washafukuzwa kazi. Daktari Ezra Makundi, tutafanikiwa unavyoona mjadala unavyokwenda? Nadhani siasa za COP na hizo negotiation sio eneo langu sana, lakini nadhani msukumo unaowekwa na serikali ama kwa kuzingatia mikakati ya ndani inayofanywa, sio tu kwa kutengeneza mkakati lakini pia kuwasilisha zile ripoti, lakini hata namna ambavyo serikali inawekeza katika hizi changamoto, mbegu zinazoweza kukabiliana na hizi changamoto, upatikanaji wa mbolea, kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji na nini, ni vitu ambavyo kwa namna moja nyingine vinaweza kutusaidia. Lakini pia swala la serikali kusifikiria namna ambavyo inawekeza teknolojia za nishati tofauti tofauti ambazo zinaweza zikasaidia kukabiliana na changamoto, haya yanatusogeza karibu zaidi, lakini kikubwa kampeni ya kupanda miti. Hivi vyote vinatusukuma karibu zaidi katika kufikia hayo ambayo yanazungumzwa katika swala la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni washukuru sana. Mtazamaji, tumekuwa na dakika 60 hivi zinaweza zikazidi 2-3. Swala ni kubwa na mambo ni mengi, lakini walau tumejaribu kuweka muktadha unayotafsiri kilichofanyika katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi. Wanasema ni COP 26 uliofanyika Glasgow, Scotland, na Tanzania ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na jopo la wataalamu na watendaji wake kwenda kuieleza dunia, lakini kujifunza yale yanayotokea huko. Ulikuwa ni mkutano mzuri. Tanzania iliweza kuonyesha namna gani inapiga hatua kubwa kwenye kuhakikisha kwamba tayari si tu ni misemo, tayari imepiga hatua kubwa na utayari mkubwa katika kupambana na hayo, na ikitoa rai kwa dunia kwamba inapo sisi tumepiga hatua hizi, ninyi mlioendelea kwa namna gani mnasita. Tumezungumza hapa studioni na Dr. Hezron Makundi, ni mtaalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa taaluma za maendeleo, na bila shaka umeona kwamba namna gani swala hili linaathiri maendeleo na kwa namna gani maendeleo yenyewe yaende kwa msisitizo zaidi. Tulikuwa pia na mtaalamu hapa, jina lake nalikumbuka vizuri hapa, niliangalia kwa msisitizo nisije nikalikosea. Tumekuwa na Tajieli Urio, tunashukuru sana kwa kuwa nasi. Shukrani. Tajieli amekuwa hapa, amekuwa na uzoefu wa kushiriki mikutano hii, COP 6 sasa au 5 ameshiriki. 6 ameshiriki na akitupa uzoefu wa mambo yenye jinsi yalivyokwenda. Niahidi tu tutakuwa na mijadala zaidi ya kuelekezana haya kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Na wakati mwingine tutapita kuangalia serikali namna gani imechukua hatua. Basi ni kushukuru kwa kuwa nasi. Ni kuage kwa nukuu inayosindikiza kutoka kwa Waziri Mkuu wa Barbados, Mia Mottley. Wakati akihutubia alisema, tunahitaji punguzo la joto -1.5 hadi 2. Kushindwa kufanya hivyo ni sawa na kuwachagulia kifo
watu wa Antigua, Barbados, Moldova, Fiji, Kenya, Msumbiji, Samoa na hata Barbados wenyewe. Kwa hiyo hii ndio tafsiri yenyewe kwamba kushindwa dunia kuchukua maamuzi ni kwamba tunakubali vifo kwa baadhi ya maeneo ambayo tayari athari zimekwenza kuleta shida. Mimi nasema hapana. Wewe je, ukisema hapana kwa kuchukulia yale ambayo serikali inayasimamia na ukianza kupanda miti na kuhakikisha kwamba shughuli zako za kimaendeleo haziathiri mazingira, itakuwa ndio sehemu yako kubwa na kisha jamii kubwa na nchi na Afrika na dunia itakuwa salama. Kwa niaba ya mwenye dhamana ya kipindi Daktari Ayubu Rioba Chacha, mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, asante kwa kuwa nasi. Niwashukuru tuje upo zima la TBC leo kwa nyuma hapo ya kamera na kwingine kuhakikisha kwamba tunakufikia. Tafadhali endelea kuitazama TBC. Asante kwa kuwa nasi.